Mzee mmoja waliachana na bibi yake anaitwa Kemani, waliachana na bibi. Sasa bibi akatoka kwake akakuja aka rent nyumba hapa Kiamba. Bwana amemtaima asubuhi akienda kazi, akamsukuma akakuja na yeye huku kwa mali ya Melent. Akamdunga ndunga na visu na yule jamaa walikuwa na yeye kwa nyumba anaitwa Mbogwa. Sasa ile kustuka tumestuka ni bwana aliachwa, hataki kuachwa. Bibi alikubali na yeye bwana akubali. Ndungwa uso na mikono. Huyo jamaa mwingine naye ni huku huku na amemdunga mpaka kisu ya shingo. Tu familia watu tujenge familia. Na bwana akiachwa nakubali kama ako na makosa, hata kama ana makosa watu huongea. Asubuhi ya leo tuliweza kupata ripoti kutoka kwa wananchi wa eneo hili la Karie. Hapa ni Kiambu karibu na Mgoga wa Gatonye Primary School, ambako kuna mwanamume mmoja kwa majina James Dego wa Kimani wa miaka 43 ambao alikuwa ameachana kidogo na bibi yake kwa sababu ya maneno ya kinyumbani. Bibi aliweza kuja na kakodi nyumba pahali tupo, na yule bibi aliweza kumpata mpenziwe ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 25. Naye mumewe wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamdunga kisu, halafu akadunga yule mpenzi wake visu. Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCA Dogoto ambako anaendelea na matibabu. Dugwadungwa kwa uso, amedugwadungwa kwa kifua na sehemu kadhaa wa kadhaa, ambazo daktari wamempeleka kwa dieta, wanaendelea na uchunguzi zaidi. Kwa sababu ile damu iko kwa nyumba, naonekana ya kwamba aliweza kutoa damu nyingi zaidi. Suspect mwenyewe amekuwa arrested na kwa mikononi mwa polisi, na DCI ambaye tuko naye hapa anaendelea kurecord statements za hawa wale waliona tukio likitokea.